magonjwa yao. Idadi kubwa ya wakulima kaunti ya Taita Taveta wameshindwa kupata mikopo ya kuimarisha kilimo kutoka kwa shirika la kutoa mikopo la AFC kwa kukosa vyeti vya kumiliki ardhi kama thamani ya kupewa mikopo. Zaidi ya shilingi milioni 400 zimekosa kukopa mwaka uliopita wa kifedha kiserikali. Hali hii imewaacha wengi ama idadi kubwa ya wakulima hao katika maisha ya umaskini na uchochole kwa kukosa mikopo inayosababishwa na sheria ngumu za kubatilisha hatimiliki kutoka kwa babu hadi vizazi vya sasa. Na shirika la kutoa mikopo kwa wakulima AFC linadaiwa kurejesha zaidi ya milioni 400 ambazo zilikuwa zinalenga kukopwa na wakulima, huku idadi kubwa ya vijana na wanawake katika kaunti hii ya Taita Taveta wakiendelea kuishi kwa umaskini kwa kile ambacho wanadai ni ukosefu wa vyeti vya umilikaji wa ardhi ambao ndio kigezo muhimu cha wakulima hawa ili waweze kupewa mikopo na shirika hili la AFC. Na hivi sasa tutapata fursa ya kusikia kauli za wakulima wanaolalamikia serikali ama vigezo sasa wakitaka viongozi kuingilia kati ili pia waweze kuwakomboa wananchi hawa ili watoke kwa umaskini. Ardhi ninayofanyia kilimo yangu ya ufugaji ni ardhi ambayo hatimiliki yake hata si ya babangu mzazi ambaye ameaga, ni ya babu ambao pia aliaga baba bado akiwa wapi? High school. Na hata wakati babu akiaga hatuwezi sema identification cards zilikuwa, na kama hakuwa na identification card hata death certificate yake sijaona. Ni kumaanisha iwapo nitapata mkopo kutoka AFC, tuzingatie kubadilisha vigezo ama kulegeza kigezo cha hati miliki. Ukipata ile barua sasa ndo uende kwa watu wa land, sasa uanze kutoa majina ya Juma Ngure Mwanzige ya kuja kwa Mbaraka Ngure Mwashigadi, ni process mrefu sana. Hiyo process ndo kitu ya kwanza tunaomba ya kwamba kama serikali inaweza itumie, hata kama ni administrators huko nyumbani, ma chiefs wanajua kabisa wakija kule mtaani, si wanajua mimi ni Mbaraka, mzee wangu amekufa, ndani ya miezi mitatu at least wakuwa wanaweza kutusaidia ibadilishwe kutoka kwa ule mzee ikuje kwangu. Ndio ili sasa kama vijana tuendelee na ukulima. Ukulima tunajua ni very expensive. Hauwezi fanya ukulima bila capital. Na hizi pesa tunangojea zitoke kwa hizi mashirika. Na hizi mashirika hazituamini sisi kama una kitu ambayo inakusimamia. Elewa kwamba kama ulisema wili yako kwa mdomo, mzee wa Taita Taveta, Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo unayesikiliza, baada ya miezi 6 lile ulilolisema tayari limekufa na limesaulika. Hata ukienda kotini halitakuwa na uwezo tena. Wili ukiandika ya kuandika itakuwa na nguvu. Na pia wili ambao utakaoandika, unatakana kuandika will ukiwa na mashahidi, sio wale watoto unawaandikia. Lazima uwe na watu wa nje ambao si warithi wa hilo unalowaandikia. Tunaomba wale wazee waweze ikiwa title deed inaenda kuandikwa ili mkiwa kwa sijakapata gharama kubwa ya kwenda kubadilisha ile title deed. Kama ni title deed ambayo haijachukuliwa, mwende muandikishe majina yenu nyote wawili, wewe na mke wako, na ikiwezekana hata majina ya watoto wale wako na vitambulisho yaingie pale ndani ili kuepuka zile dhuluma za baadaye. Ndio kauli za vijana na wamama na pia vile vile wakireketa wa haki za binadamu katika kaunti hii ya Taita Taveta wakizungumzia changamoto ya ardhi za urithi, ambapo idadi kubwa ya wakazi wa kaunti ya Taita Taveta hadi sasa wanaishi kwa ardhi za urithi ambao ardhi hizo ziko na vyeti vya mababu, jambo ambalo limeweza kuwanyima nafasi ya kuweza kuchukua mikopo ya kujiendeleza kikilimo kutoka kwa shirika la AFC. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi Hezron Kimari. Bado tukiendelea mtazamaji,